Yaani soko la muziki sasa hivi ni namba. Zamani watu walikuwa wanaangalia engagement mtaani, ngoma inasikilizwa vipi. Sasa unaweza ukasikilizwa mtaani still namba huna. Watu watakuangalia, watakwambia hakuna unachofanya. Unahisi Drake hana akili kuachia album 3, na ndio maana kavunja na kuweka rekodi zote unazozijua wewe. Mfumo wa system ya maisha sasa hivi kwenye muziki na biashara yoyote, numbers ndio hela. Kuna sehemu 3 zinawalipa wasanii: digital monies kupitia streaming na views, ya pili endorsement, matangazo wanaopata wasanii, na ya tatu ni shows. Kwa Tanzania shows ziko wapi? Matamasha yapo? Wasanii wetu wanafanya show? Wasanii wetu wanafanya matamasha? Hilo ni swala la kujiuliza. Maana yake ni kwamba ukija kwenye upande wa shows, wasanii wetu wapati hela kwa sababu hamna show. Tanzania tuna wasanii wengi sana. Wengine wanakula vipi kama wapati endorsement? Show hamna. So manake wasanii wengi wanategemea digital kutengeneza hela. Sasa huwezi kupata hela kama una numbers chache. Manake msanii anajaribu kuweka demand kubwa ya kazi ili atengeneze numbers nyingi. Akitengeneza numbers nyingi anaingiza hela. Ndio kitu ambacho wanafanya wasanii wa sasa hivi, modern artist. Ukija kwa Mbosso, inawezekana ni album, inawezekana ni EP, lakini pia inawezekana ni kazi 3. Kwa mimi nilivyoangalia, mimi nahisi ni project 3 kwa sababu kaweka O kwenye Mei, D kwenye Juni, B kwenye Julai. Manake ni kwamba inawezekana katika kila mwezi anaachia project moja. Na kwa nini haya majina ODB? Inawezekana kila project yani ile O ndio herufi ya kwanza ya jina la wimbo ujao, D ni herufi ya kwanza ya wimbo ujao mwezi Juni, B ni herufi ya kwanza ya wimbo ujao mwezi Julai. Kwa inawezekana katika kila mwezi anaachia project moja moja, lakini pia inawezekana anakuja na EP nyingine, kwa sababu hata Room Number 3 ilianza vile vile. Ila mimi sitaki kuamini kwamba anakuja na album 3 au EP 3. Nope. Ukimzungumzia msanii kama Mbosso, msanii pendwa. Pili, msanii ambaye uandishi wake umetukuka. Hiyo lazima tuzungumze ukweli. Loko ndani hapa, sidhani kama kuna msanii kwa hii generation, kwa kizazi hiki, wachache sana ambao wanaweza wakashindana na Mbosso kwenye uandishi. Ukizungumzia uandishi wenye maana, nyimbo ambazo zinagusa kila rika, brother Mbosso. Watu wengi pia walikuwa wanasubiria baada ya Room Number 3 Mbosso anakuja na project gani. Ameacha project moja, Darasa la 7, na imefanya poa. Sasa watu wameshaanza kumzingatia Mbosso. Ukishaanza kuzingatiwa na mashabiki, watu wanasubiria consistency yako kimuziki ikoje. Mbosso amezingatiwa, kumbe anajua. Sasa ngoja tuone mwendelezo wake ukoje. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Ametoa Darasa la 7, imeprove kwamba Mbosso ana uwezo. Baada ya kuachia Room Number 3, unajua tuzungumze ukweli, baada ya kutoka WCB, watu wengi 70% walikuwa naamini Mbosso anakuja kudrop kimuziki. Huo ndio ukweli. Room Number 3 kaja kuprove Mbosso ana uwezo na hawezi kudrop baada ya kutoka WCB. Watu wakasema inawezekana project ya Room Number 3 amebahatisha. Tusubiri project ijayo, akaja na Darasa la 7 ikaprove.